Have attention for attention, please. This is Mambo. Longomba's on a daily mission. Avu, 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 tapum. Jamani nisikilizeni. Aliaga dunia siku ya Jumamosi. Yeah. Pia tutakuwa tunasema na watu wa karibu. Kuna watu ambao walikuwa karibu sana na Christian Longoma na the Longombas as a group. Yeah. So tumebahatika sana kuweza kupata jamaa ambaye aliwashika mkono kuanzia wanaanza. Na tuko naye kwenye line ya simu na ningependa tuchukue nafasi kwanza tumkaribishe. Karibu sana ndugu yetu. Asante sana William Tova. Ya kwanza itakuwa vema zaidi kama labda unaweza ukatangulia kuweza kujitambulisha kwa msikilizaji. Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Banda. Emmanuel Banda. Kwa asiye kujua? Wasiyenijua mimi ndio nilikuwa kwa manager wao the Longomba. Tumka wapigwa gota DJs tukaonacha kwa walifika pale walifika. Okay, labda kwanza ulipatana na Longombas vipi? How did you come to know each other or kugundua kwamba vijana wana talanta na ukaamua kuwasimamia? Jana Colonel Mustafa ndo aliwaleta. Kama unakumbuka the vultures. Aha. Dick vultures. Kule Colonel Mustafa ndo aliwaleta pale studio. Mustafa ndo aliwaleta? Mustafa ndo aliwaleta pale kwa studio. Na kweli kibubo wasikiza walikuwa kwa naweza sasa tuliwachukulia kutoka hapo. Okay, so katika muda ambao uliweza kufanya nao kazi, moments gani ambazo hauwezi sahau za Longombas kama Longombas? Kwanza kabisa walikuwa kwa wa disappoint wakifika kwa stage. Nakumbuka ile nyimbo vuta pumzi. Ndiyo. Tulienda nao South Africa pale. Wale wa South Africa kidogo walitusumbua. Lakini baada ya kusikiza ile nyimbo for like 10 seconds. Waliitisha albamu yote. Yale walisikiza only 10 seconds of the vuta pumzi. Vuta pumzi wakaitisha albamu mzima. Wakaitisha albamu mzima. Wow. Wakataka kusikia. Na hao watu walikuwa kwa nakumbuka ile Galo Records. Hao ndio walikuwa kwa hapo walisikiza tu ile 10 seconds kwanza walisubua sana. Lakini after kusikiza hiyo 10 seconds waliitisha hiyo album nzima. Okay, baadaye walikuja wakapata mafanikio makubwa sana wakaelekea Marekani. Nafahamu kwamba wewe ulienda nao mpaka Marekani na ndipo hapo walibaki Marekani. Hebu tupe picha kuhusiana na hichi kitu. Je, ni kweli kwamba walienda Marekani wakakwama, wakaamua kustay kule, ukarudi mwenyewe ama inakuwaje? Kweli hiyo pia ni kitu nyingine ambayo ilitudisappoint sana. Tulienda nao vizuri. Watoto Ben walikuwa wako juu sana. Sana sana, in fact katika Africa I think they are one of the best artists. True. Lakini sasa najua mawaida ya watu wengi. Walianza kusikiza watu wengi. Sisi tuliwaadvise hiko tukuja Marekani. Kuzakubija vile ulikuja safari ndio vile siku nyingine tena utakuja tu. Hakuna mtu atakunyimea visa. Lakini maamuzi ni yao. Waliamua kubaki. Tukana alirudi. Alirudi tena. Wakarudi kule. Alirudi kwa vizuri. Ule mwenye zake ndio. Alibaki. Kwa hivyo ambaye alirudi kwanza ilikuwa ni Christian Lovia kabaki huko. Christian alirudi. Alafu baadaye akarudi akaenda kwa mambo yake kwa kaenda tena. As a manager of artists ambao walikuwa wanafanya vizuri sana mwapeleka kwenye tour Marekani, lakini baadaye wakaamua kubaki na kuendeleza mambo mengine huko. How did you feel as a manager wa wasanii ambao ulikuwa unaona kwamba ni wasanii wakubwa na wana talanta? How did that make you feel? It was very disappointing because mimi nina kika ile pesa nilikuwa natengeneza. Hapa Kenya ma hizo tunini tuwa zote kwa tunafanya all over the world. Ni hile kubaki kule wangeweza kutengeneza hiyo pesa. Na wangeweza kutengeneza hiyo pesa. Hiyo pesa iko inapatikana hapa hapa Kenya. Hapa hapa within Africa. Ukiongezea ongezea huko Amerika kidogo, lakini do a very big back here home. Kwa hivyo wewe maoni yako ungeambia washauri ungeambia tu wabaki Kenya, wasinge baki Marekani. Wasingebaki Marekani, kule Marekani wangekuwa tu wanaenda kuvisit wakirudi. Lakini wakati nilipopata fursa ya kwenda kuongea nao kule Marekani walisema kwamba maisha ya kule yalichange na wamefanikiwa zaidi kimaisha,
zaidi kama wangebaki nyumbani. How, what do you have to say about that? Sijui, sina hakika, manake mimi najua vile hapa Kenya tuko, kule Marekani pia najua vile yale maisha yako. Mm. My comparison, manake niliona ile hali ya kule. Okay. Na nikaona hali ya Kenya. Aha. You are doing better hapa Kenya. So wakati mlikuwa Marekani walikwambia tu kwamba sisi turudi ama waliamua tu ku ama nani Lovia aliamua tu akasema bwana acha mimi ni nishike zangu. alikuwa inform ama uligundua tu safari kwanza kabisa ile Lovia tukiwa kwa hiyo tu alioa kule. Alipata mpenzi akaamua kubaki. Alioa kule. Tukiwa tu hivi unajua mmekaa. Tumekaa tu ndani ya nini hoteli. Tunaambia wewe unajua kuna harusi inaendelea huko Hollywood. Na mko kwenye tour? We. Mko kwenye tour jamaa. Shafunga mama. Shafunga mama. That was too fast, man. What did you do? Did you go to your wedding? I was like, hivyo hivyo paka maneno ya kuwe na waishi tu salama. I see. Yoni kanini alifanya vila alifanya. Bado angeweza tu arudi. Anyway, alifanikiwa wakakaa huko na sasa hivi ameweza kupata, ameachieve so much as a producer, as a mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Naona kwamba pia aliweza alishai kuteuliwa katika Grammy, unajua? Na pia ameweza kufanya kazi na wasanii wakubwa kama kina Jason Derulo, kina Chris Brown na wengine. Lakini kwa upande mwingine Christian Longomba alikuwa pia mwandishi mzuri wa nyimbo. Na kufuatia kifo chake najua kwamba ilikushtua sana, hata uliponipigia simu leo nilijua kwamba yani ni kitu ambacho kweli kinakuuma sana. What would you say, unamkumbukaje Christian Longomba wewe kama mtu ambaye ulikuwa meneja wake bwana Emmanuel Banda? Christian is hata sio Christian Longomba, one of the best artist ambao ninaikutana nao. Hiyo Christian kwanza, hiyo ni talanta imepotea through kifo. Na kujaza ile pengo itakuwa ngumu sana kweli. Anyway, neno la mwisho ambalo unaweza sema na labda wimbo ambao ungependa tuwachezee wasikilizaji ambao ni kwa kwako it was the best from them? Nilikuwa napenda hiyo nyimbo Usinihande. Usinihande. Usinihande sababu gani? Nihusika. Ukiangalia video hiyo nyimbo na nao jamaa anashika kabari Christian. Huyo ni mimi. Yule jamaa ambaye anashika kabari Christian ni wewe yule Emmanuel Banda. Yule ni mimi bwana. Anyway, we'll dedicate that song kwako na pia kwa ajili ya mashabiki na pia kumkumbuka Christian Longomba. Neno la mwisho kwako unasemaje kuhusiana na Christian? Mungu amweke mahali pema peponi. Amina. Na tutamiss sana. Asante sana ndugu yetu Emmanuel Banda. Shukrani kwa kuweza kuongea nasi katika Mseto. Asante sana. Usinikande. Usinichape.